And Butchery is located in Nairobi Umoja off Kangundo Road and it's best known for mtura and vichwa business, or rather roadside snacks. Mtura is ever popular African sausage, better known as roadside snacks. Meet Cyrus Kimani Maina, well known as Mike, at his stall at Charina Club and Butchery in Umoja. Okay, mimi naitwa Mike, ama Cyrus Kim kwa mtadao. Sisi hapa kazi biashara tunafanya ni kazi ya kuuza mtura. Mara kuna nyama choma. Basi mimi niko hii side ya mtura. Ya, hii ni mtura. Mtura nishaanza kuiva. Makasa bado tunangoja. Maina insists that Kenya has no employment crisis, only a thinking crisis among the jobless youth. Mike says the process starts early in the morning. He uses large intestine and rectum. This process was ya kutoka ngore ya asubuhi. Naza kia maiko. Tunabai matumbo. Tunakuja tunaziosha. Kisha osha tunazikatakata. Katakata tunaziweka kwa hiyo tunini pale yake. Ndio tunaziweka hapo tunaanza kuzichoma. Hapa ina take around 20 to 30 minutes. Zinakuwa ready for consumption. Yeah. Mtura is a mixture of cow meat starched inside intestines of a cow and roasted mainly by the roadside, usually in the evening. Many Nairobians from work, tired, still in suit, stop in the smoky places to buy and eat mtura. Vile nimekuambia vizuri, tunaanzia na process ya kiamaiko, tunakuja tunaziosha. Tukishaosha tunazikatakata. Hizo matumbo na hizo maroho nini tunazichemsha kwa sufuria kando ndio tutaziweka kwa these are large intestines plus the rectum. Hiyo ndio umek hiyo pipe ya kusonda hizo matumbo na hizo maroho zenye hiyo food yenye utengeneza mtura. Tukishafika hapa vile hii unaona imechomwa hapa, like this one here is ready for consumption. Hivyo tayari kukuliwa. This goes at 100 shillings. Yeah, 100 Kenyan shillings. Lakini tunakata hata ya 50 bob. Kuna ya 50 bob. Hiyo ndo unakata katikati. Yeah. So maoni yako kwa wale watu wanadharau mtura ama wanadharau soko na sababu hawezi trust ni yapi? Okay, kwa watu wenye wanadharau mtura, wenye wanadharau soko, what I can tell them ni ati hii ni food tu kama ya kawaida, bado ni nyama, hii bado ni mbuzi. It goes at a cheaper price. You don't have to get in a domo ndo kula mtura. Si lazima ufike bei ya nyama. Bei ya nyama ni expensive somehow kidogo. But ukiwa na with only less than 100 shillings utakula mtura jo tunakata hadi ya 50 bob. Na I can assure you ukikula mtura 100 ukoreza shua uta shiba. Yeah. Okay. Hii base ya mtura we are located in tuko Charina. Charina iko off Kangundo Road kwa junction ya kwanza ukienda Kayore. Junction tu ya kwanza ukishatoka Caltex utatupata hapa Charina. Junction tu ya kwanza, club ya kwanza, Charina Bar and Restaurant. Kuja shop 3 utapata this product. Yeah. Kwa majina yangu naitwa John Buru. Hapa ni Charina Restaurant and Club. Nakujaga hapa hii masaa kukunywa supu kwa sababu inanisaidia sana katika mwili. Nafugua kifua vizuri na pia nasikia pia mzuri na kuwa ni kitu mzuri. Supu ni chakula kama chakula kingine kwa sababu huu ni mfupa na nyama ambayo tumechemsha, alafu matokeo yake ndio hii sasa. Sasa hivyo ni chakula kama chakula kingine. Na kwa sababu huwezi chemsha kwa nyumba ya supu alafu ukunywe kikombe moja,
tunafurahia kuja hapa kwa sababu hii chakula imechemshwa ya watu wengi na wameweka mfupa mingi. Alafu tunakuja hapa ndio tuweze kukipata. Mimi ningefahamisha watu wote ambao wanajua hii mahali ambapo kunaitwa Charina. Hapa ni mahali ambapo tunapika chakula safi, chakula kizuri, bado chakula kitamu na pia ni muhimu sana kwa mwili yako. Asante. We met Josephine Kainda, better known as Princess Josie, who says Maem is a name for these street snacks that consist of matumbo, mutura, and migu. She also insists that a lot of people come and they come from far due to the hygiene at Charina. Kwa majina naitwa Josephine Kainda, ama kwa mtandao watu wananijua kama Princess Josie. Hapa ndio base yetu ya kasi, unaitwa Charina Bar and Restaurant. Hapa tunasafu chakula na hata vinywaji ziko. Tunapenda Charina kwa sababu watu wengi wanatoka mbali. Hata utakuta mtu ametoka Vika, Kitengela, anakuja kukula vitu zetu. Hizi vitu mostly vile, ile vitu inafanya kwa watu wakuja kutoka mbali ni hizi vitu. Za tumbo, miguu. Kwa hivyo kwa jina ile watu wanaziita mingi ni, sinaitwa Maem. Matumbo, miguu, mitura, mara. Na vitu za hapa, uwezi pata kitu imelala. Kila kitu ni fresh. Na ukikuja hapa masaa saa tatu saa ino, utakuta kila mbezi wanaosha vitu zao fresh. Hakuna kitu utapata ya kulala. Na ukipata customer akikuja before that time, hata atapata kitu ya kukula. Juu ni kitu, itakuwa inatengenezwa hiyo asubuhi. So that's why watu utoka mbali na wanafurahia vitu zetu. We met Judy, a fruit vendor at Charina, who maintains that Charina management maintains the highest class of bar when it comes to hygiene. Okay, mimi naitwa Judy, nafanya kazi hapa kando ya Charina na niko karibu hapo karibu na Charina na naendaga kukula mitura na kukunywa supu vichwa sana sana ndio nabaiya familia. Hii ya huku ni safi. Na hata watu wasichana wadogo wanakuja na mimi nilianza kitambo kukula. So sisa hii tumeanza kukula, tumeona ikitengenezwa na venye ikioshwa tunaona vizuri. So si tunaiamini kabisa juu ni kitu tunaona ikitengenezwa. The habit of grabbing a roadside snack on your way home from a long day work is common in many African cities. In Kenya, Eastlands, Nairobi, the snack of choice is often African sausage known as locally mutura or maem. Watu wanapenda vitu zetu kwa sababu utakuja ukute kitu ya hapa inatengenezwa uone ni nini inatengenezwa. Sile mbezi zingine unaweza enda ukute mutura imekuja imechanganyika ujui ni nini na inatengenezwa kwa majioni. But hapa utakuta kitu kutoka asubuhi kwa nakatakata matumbo na mutura yetu hatuwekangi mafuta ama ndamu zile watu weka. Yetu ni ya matumbo na mara, vitu fresh. So there is nothing utasema eti ujui ni nini natengenezwa. Ni ile kitu tunatengenezea hadharani, unakuta ikitengenezwa. Mary Wangoi is also a customer at Charina and insists that the hygiene at Charina is what makes the place one of the best joints in Eastlands. Haya, mimi naitwa Mary. Mimi ni customer wa Charina na kujanga kula nyama hapo, mutura na soup hapa Charina. Ni place kila mtu anatoka all over, wanakuja hapa kukula hapa ni umoja. Supu ni safi, nyama ni mzuri, na kila kitu ni affordable na motura. Motura yao ni safi, na ukikuja masa ingine hata utapata. By jioni, hapa tunakuanga tumeja watu wengi sana. Hapa wale watu wanakunywa pombe, nini, vijana wanakunywa pombe ile hangover, wanakuja hapa kunywa supu asubuhi, kutua hangover na wanafungiwa ile supu kila mtu. Anataka ya ile kiwango anataka cause ni affordable. The funny thing is, even the hot classy ladies stop at the crowded smoky places to buy and eat. Hao masre queen wakuja wakunywe soup, waacha kula junk vitu haziwasaidi, wakuja wakunywe soup na motora vitu zinawasaidia kwa mwili zao. Hii soup inasaidia mifupa na inasaidia treat your health. Yes. Traditionally, only men prepared mutura during special occasions, such as dowry negotiation ceremonies. The delicacy was then served only to women, while the men enjoyed other parts of the slaughtered animal.
Today, however, the sausage can be enjoyed by everyone. Mtura is a common feature at celebrations and parties where a cow or a goat is slaughtered and some of its innards are barbecued. The sausage is often made right after people finish eating grilled meat. No goat eating functions feels complete without this African sausage. Engage with us on YouTube on Drix Production. Subscribe, share, and comment. For Perspective Features, my name is Martin Drix Muyeshi.